Ine iba iba lingine. Mkono. This is an example of that. Yeah, ina nguvu sana. Babo gari tosa. Jina yangu mimi ninaitwa Cecilia Wangare Kemida. Na mimi ndio mwenye hapa. Ninaitwa Shosh Saudi System. Ninawekea watu gari kwa radio. Na tena leo mimi mgeni kwa Paces of Kenya. Nilianza 1991. Nikaona nilikuwa kwa kazi ngumu mbeleni ya transport muda wa miaka 10. Saa hiyo sikuwa na mtu angeweza kuadastadi vile mambo inafaa. Nikachukua kijana mmoja wangu, nikamuuliza kama anaweza kupenda kujua hii kazi ya kutengeneza radio. Akaniambia anaweza penda. Hakuna haja ya kwenda shule, nikamnunulia tu mabuku ile ilikuwa inahitaji. Akaanza kujifundisha, nikafanya kazi ngumu, nikanunua radio moja. Nikamwambia bomoa na ujenge, akabomoa na akajenga. Nikachukua kabila ingine, akabomoa na akajenga. Sasa nikaona tutafaulu. Sasa nikawachana na hiyo kazi ya transport. Hii kazi haina mangori. Hii kazi ni upende. Kama vile, yani mambo yote utendeka ni kupenda. Usipopenda hakuna kitu unawezafanya. Lakini roho yako ikipenda, unafanya kazi yote. Mimi sijasoma, nilisoma mpaka study 4. Wakati ya zamani mama alikuwa awasomia simu. Wazee wa zamani walikuwa anasomeza vijana. Mimi nilisoma siku shule ilikuwa nalipo shilingi moja. Nikwambia ni wapi? Sanipita klabe ni hapa town. Na mwaka ilikuwa nalipo 1 bob. Kwa hivyo mimi sijui kisungu. Hatuwezi kuongea kisungu. Lakini vitu ninauza kila moja nitakwambia jina yake. Uingie uniulize hii inaitwa nini? Hii inaitwa nini? Kila yote inaandikwa na kizungu, haiwezi kuandikwa Kikuyu. Mimi ninatengeneza hii radio inaitwa 4155 BT. Ndio hii ninatengeneza hii circuit yake na ndio iongee. Inachomeka fuse moja. Ndio ninataka tengeleza. Kwanza neno ya kwanza ujue Mungu. Mimi ninaamkanga saa 11. Saa 11 ukinipigia simu nitaongea. Kwanza nijinipe wakati ya kuomba. Na kuombea hiyo mchana yote. Unaona ninalala kwa mabati. Zia rangi nyumba mawe. Nyumba mawe janibu. Juu nikifikiria nyumba mawe na sina pesa ya nyumba mawe. Nitajikosea kwa roho. Usifikirie kula nyama na pesa ya nyama hauna. Uiko na pesa ya kula gedheri. Roho ikudanganye, ufikirie mahitaji ya nyama. Na hiyo nyama hautakopeshwa. Pia ni mimi niko hivyo. Gari tosha. Gari. Goja. Tuka hivyo. Yoguo. Asante sana za show. Ngoma iko poa? Ngoma iko poa. Ile kitu ninaweza kuongea kwa vijana na pia wasichana ama kwa mtu anaweza kuelewa maisha yake, ni mtu wote apende kazi. Na usitegemee ati unasoma paka ilipate. Ati kazi utapata. Hakuna kazi utapata. Hata ni bahati wewe uko kazi saa hii. Wali wanamaliza saa hii, kazi hakuna. Juu tunaenda kitu inaitwa digital. Na tutambue na mdomo.
Sai tena ni kwenda inaenda juu. Siku rudi inarudi chini. Unaona hii mabarabara? Miaka ingine tulikuwa nayo. Hakuna. Dodo yangu ni hii. Kuna vijana wanakaa idle. Na hao vijana wanakaa idle. Wanaharibika kwa kukosa kazi ya kufanya. Kama niseme area hii yangu. Ninakamataga mtu ninamuita. Ninamuuliza, ukiwa nataka kujifundisha, welcome. Kwa mkamu kwa hii vijana ingine, mufanye kazi. Sia nifanie, wakifanya, hiyo kitu kidogo anapata. Hata isipo nunuliwa, anapata kitu, anaenda. Ile kitu muhimu, ni watu waseme, waache kusema, hakuna kazi. Na watu wote waamke. Ikiwa sio anafanya kazi, hata nyinyi jamani, amkeni ni nyinyi wadogo. Tushikane bega kwa bega, tufanyie Kenya yetu kazi, na umaskini na uadui iishe. Ni mtu kifanya kazi hakuna mtu anasirika, na hakuna mtu atakuwa baya na mtu. Sisi yote tutakuwa tukipata kitu ya kula.